Na mwandugu watazamaji wa channel yote ya Grand Buisengo TV. Leo niko kwenye salon Wasafi ambapo leo tunakuja kutembelea katika kipindi chetu cha makazi. Nitazungumzia na wakuu viongozi na wafanyakazi kwenye salon hii Wasafi. Usikose kutufuatilia. Karibuni tuingie ndani. Na mwandugu watazamaji wa channel yetu leo, kama nivyo kujuza, niko kwenye salon Wasafi, salon ya kikubwa sana kama wanavyoona kweli, na haiko ya kusema, watazamaji mnaona wenyewe. Nimesha kuwa na mkurugenzi hapa ambaye yuko katika kazi, hata kama atamsumbua katika shughuli zake za kikazi, lakini natumai atakuwa anajibu swali moja moja ambayo tutakuwa tunamuuliza. Mkurugenzi, ujambo tena na pole na kazi. Hatujambo mkurugenzi. Naona kabisa unakuwa katika harakati za kufanya kazi hii. Ungetaka kutujuze kwanza, kwenye saloni Wasafi mnafanya kazi zipi? Je, mnafanya za kiume na za kike ama tu, kwa sababu nimeshaona wanawake tu wanakuwa humu? Je, mnafanyaje? Humu tunafanya kazi ya wanawake, tunaplante, tunasuka nywele, tunapiga makeup, tunachanua mariage, make masile, kila kitu hapa kabisa. Ukija tunakusawazisha kabisa, unatoka wewe mwenyewe, unajikubali wewe mwenyewe kabisa. Yeah. Kama tunavyoona kweli ni salon Wasafi. Je, unaweza kutuambia kwenye salon yako Wasafi ni wewe tu ndio mkurugenzi ama kuna wengine wafanyakazi ambao unatumika nao kwenye salon yako hii Wasafi? Hapa kwa salon Wasafi tuna wafanyakazi wengi. Ya, mimi mwenyewe ndio mkurugenzi sasa, na wafanyakazi wengi ambao wanajua kazi sana. Pako wengine ambao walitoka Lubumbashi, wengine wakatoka Goma. Sasa kuna wadada ambao wanasuka nywele hapa kabisa, wanajitahidi kusuka sana, sababu ni wadada ambao walitoka Goma, wanajitahidi kabisa kusuka nywele. Ukija hapa kabisa utafurahi sana. Ya. Tukiendelea na wewe, ni vyombo gani ambavyo unaweza kutumikisha kwenye salon hii yenu Wasafi, kwa sababu naona kweli kazi ipo nzuri kabisa na mnajituma, ni vyombo vipi ambavyo mnazidi kutumikisha hapa? Hapa tuna flat. Ndiyo. Hapa tuna tomsi. Hapa tuna babilisi kawaida. Hapa tuna seshware. Hapa tuna kaske. Hapa tuna laftet. Makebe ndio vyombo kabisa vinahusika kwa hapa mji wetu wa Uvira, sababu kwanza tuna umeme. Tunatumikisha mabii grupe wengi wataza kuja hapa, tunawatia projo wanaomba waingie mkaski. Sasa mbele mkaski utawaambia sababu ya umeme hapa kwetu, umeme ni mdogo, utawaambia hata kaske haiwezekani sababu ya moto wetu ni mdogo sana. Ya, ila kuingine sisteme nywele napashe kauke tu fresh na tunakuchanua na unaenda kwenye shughuli yako fulani. Ya. Asante. Tutaka kujua, je, mkurugenzi unafanyaga na kazi ya kuweka makeup kwa wale ambao wanataka kufanya ndoa? Kwa sababu leo tu katika weekend kuna wale ambao wanafanya ndoa, wanataka waachie makeup. Je, kazi hiyo nanyi mnaifanya hiyo kwenye salon Wasafi? Hapa makeup kabisa. Sasa hiyo ndo kazi sasa. Hiyo ndo kazi, sababu siwezi nikaenda chanua mariage kabla makeup isiwe ndani, unaona? Napasha makeup ikuwe ndani juu muya mwenyewe ajikubali. Siwezi nikamletea mwingine kwa fere nje ampige makeup. Na hapa kusalo Wasafi ile kazi tunaifanya sana sana kabisa, sababu kuna wadogo ambao niko nao hapa, wakina Sele, wakina Boner, ile kazi wanaipambana sana kabisa. Masile kila kitu hapa ni freshi sana. Yeah. Mkurugenzi, kuna swali lingine tungeuliza. Je, ni magumu yapi ambayo mnazidi kuyapata? Kwa sababu tunaona kwenye mlango wanaandika salon Wasafi na tunaona kabisa duka yenyewe inaeneza kila kitu. Je, hamujawahi kuyapata magumu ya kiserikali kama vile ya kiafya, kwa sababu nyinyi ni kazi ya kugusa nywele na mengine, unakuwa kuna vumbi na nini? Je, hamujapata magumu ambayo mnayapata katika kazi hii? Magumu ya kazi ikosekanagi, sababu saja mwanadamu wana mwanadamu tatizo ikosekanagi. Sasa pako mtu ataza kafika hapa tumplante au tumutie produit, ataza kuja na hela ndogo yenye ikufurahishi. Sababu tamchukulia tu poa, sababu ushamuelewa. Sasa ni mteja wako wa kila siku, sasa kija na hela ndogo tamuelewa tu, au ndo mara kwanza yake kuingia au utamuelewa, sababu kila siku aziji kuingia humu ndani msalo Wasafi. Maki utamchukulia tu kawaida, sababu kuna watu wa mamake maishilio zinapishana, pako washilio ya juu, washilio ya chini. So utamchukulia kama kisi unavyomuona. Tukiendelea tu na wewe mkurugenzi, magumu ya kiafya, kwa sababu mnakuwa katika harakati za kugusa nywele kweli na maplante, kwa sababu naomba kuna nywele nyingi mnagusa, ni magumu yapi kabisa ya kiafya ambayo kweli mnayapata kwa kugusa nywele na kila siku? Je, na ile machuma ambayo natumikisha shindano kama hivyo, je, mnayapata magumu hayo?
Kishindano au wembe, ile mimi kwangu kwanza hata nikijitunga saa hizi najua ndakuwa fresh sana sababu ukimwi, watu wanasema ukimwi sana, wembe naleta ukimwi, shindano naleta ukimwi. Ingilikuwa kama wembe naleta ukimwi kama mimi mwenyewe nishaga pata ukimwi na kama nishaga kufa sababu na miaka mingi mwai kazi. Ya na miaka mingi sana. Sasa watu ambao wanajihisi hii kazi ni mbaya, hii kazi ni hivi sababu wakwambia kazi ambayo uijui kwako unaionaga ni mbaya. Sasa kwa yule mkuijua kwake anaona ni nzuri. Unasikia sababu sasa nilifungwaga hii salo. Sawa, kuna wengine ambao walikuja kujifundisha kazi na wakajua kazi, wengine wakawauza kuzingine salo wakaenda. Sawa, ndio sifa mimi najivunia mwa hii kazi. Mbona ile kusema kama tatizo gani kuhusu vumbi, kuhusu nini? Ndio, kila kazi yote ikosagi matatizo, ila nikimaliza kutengeneza kazi yangu magharibi naenda kunywa maziwa nji nijipe mwili tena irudia kama gisi ilikuwa. Ya ndio hivyo kabisa. Je, kazi yako hii ya kufanya hivi ya kushevu, ya kuweka makeup kwenye salon wasafi, je muna inakusaidia kukizi mahitaji ya familia yako? Kwa sababu hatujajua kama wewe ni baba wa familia ama hujakuwa baba wa familia. Je, kukizi mahitaji ya familia kila siku? Kwa baba wa familia ndaza kuwa, ila sababu sijaoa. Naishi na wadogo ambaye na watatulia matatizo yao. Na wengine ambao walikuja kujifunza kazi nishaanza watatulia matatizo yao sababu walikuja kimalengo, kila mtu na malengo yake. Unaona? Paka mwenye alikuja kujifundisha kazi kesho akijua msaidie na familia yake. Na mimi mwenyewe pia mwenye kufungua hii kazi na mimi naifungua sababu nitatulia matatizo yangu mimi na wa ndugu zangu. Unaona? Ndo kwa maana mimi nakuitisha hapa sababu ukione kazi yenyewe wasafi nafanya hapa na nafurahi sana sababu kwanza wewe mwenyewe ni mtu ambaye unajua kazi sana. Nafurahi kisi unavyonyoji sababu unajua sana. Na katika journalist hapa Uvira na mimi nakuchaga namba moja sana katika hii mji wetu wa Uvira sababu unafanya kazi vizuri sana. Ndio. Asante. Nitoka kujua sasa kuhusu wale ujuu unatuambia ti kuna watu ambao wameshafunza kazi tangu umeanzia kwa sababu na miaka mingi ya kutosha. Yaani una experience kabisa kubwa. Je, unaweza kuestimate wanafunzi wangapi ambao ushawafanya wakajua vizuri na wakaenda kwenye masalio zingine ama ni wengi sana uweze ukawa na hesabu? Sunajua kama mimi siwezi nikawataja sababu watu wengi wanakuwa na ile sifa sababu anifunza kazi anaanza enda ananitangaza mimi si wagivo. Yeye mwenyewe kwenye yupo anajijuaga mwenyewe anifundisha kazi ni mtu fulani sababu sisi sote kisi tuko mndani wao wenyewe wanajijua na watravaira ambao uko mndani wanajua fulani alifundishaga fulani akafundisha fulani akaenda. Sawa, wenyewe wanajijua ila kusema kama mimi ni wataje kwangu mister sitaweza. Wenyewe wapo sifa zao zinamiminika sana na zinasikilika sana. Ya ndio ile kabisa. Salo Wasafi ni salo nzuri ambayo tunafanya kazi vizuri sana. Ya yes, Salo Wasafi ni watu wakubwa kabisa kama unavyoona ndugu mtazamaji, ni salo ya watu wakubwa. Tungetaka kujua, tunaona kwenye Salo Wasafi kunaona visibility ya kuonekana kabisa na manguo wasafi na kibambazi wasafi na manake nafasi zote ni wasafi. Tunataka kujua kuhusu haya yote kufanya design kama na hiyo. Je, ni hela tu ambazo zinatoka mfukoni wa wale wateja ambao mnawapata ama mnawadhamini ambao mnawapata kiinja kwa kusema hii ni salio ya watu wakubwa acha kwa watu wadhamini kihivyo? Hapo unaongea fresh sanjua kama kazi. Kazi ukiona kazi inatoa jezi ya kazi. Maki kuna matunda ya kazi ambayo inaingia ndani. Kusema kama kuna watu ambao wanatusapoti kuhusu jezi au kuhusu mchango fulani hamna. Nile tu gisi tunavyopambana na sio wenyewe upendo unasababisha tunafaa kile kitu ambacho tunachojisikia sio wenyewe. Ya mimi nikijisikia huu mwaka ndabadilisha jezi ni mimi mwenyewe kujisikia. Huu mwaka ndabaki na hii jezi ni mimi mwenyewe kujisikia, unaona? Kusema kama kuna mtu ambaye ananisupport sababu ya jezi, ile hakuna kabisa. Ya asante kwa wale watazamaji ambao wangependa wakuje kwenye Salo Wasafi. Ungependa kuambia Salo Wasafi inapatikana nafasi gani? Mjini Uvira wanaweza kufanya haya ili kuwapata kirahisi. Hata namba za simu inaweza kuwa ni vizuri kabisa kuambia wapate kujua ili angalau hata kama akiwa nyumbani wakati ana sherehe yake ya ndoa kihivyo anataka aje mkamfanye mkamweke makeup inaweza kuwa ni vizuri kutuambia mkurugenzi. Address ndio unahitaji sana na ndio vizuri sababu sisi hatuko mbali sana, tuko mbali sana make avenue Tansita avenue Soko Zairwa. Unateremka tu chini ukiuliza kwa exchangere Soko Zairwa. Unauliza kusalo Wasafi ni sehemu gani? Pale pale tuko exchangere Soko Zairwa utafika na kuonesha. Unaona? Ndio hivyo kabisa.
Hatuko mbali, hatuko mbali, tuko tu hapa pa karibu. Tunapambana hapa karibu sana, ni hapa karibu kabisa, sio mbali sana. Yeah. Yaani mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tu, msoko Kongo letu. Morai unapoelekea Avenue Avenue Shabunda ni hivyo. Yeah. Unatoka Avenue Authenticité. Yeah. Yaani ukija hapo wanakupata. Kwa wale ambao wanaweza kutaka jina kwa Facebook, WhatsApp, WhatsApp number jua wanaweza kukupigia. Mkurugenzi, unaweza kuwapa namba zako za simu wakati wanaweza kukuita hata kivyo. Namba simu ninayo. Namba simu ninayo 0 97 16 86 656. 0 97 16 86 656. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp na ndio namba yangu ya normal. Ya wakunitafuta kabisa atanipate, ate kwe zero ye atanipate, sababu mimi sitoke kwenye line, mimi ni majiga. Yeah. Ni ya kikubwa kabisa. Mkurugenzi, je, tungetaka kujua salon Wasafi ni ya kikubwa kabisa kwa mtazamo, kwa muonekano, kwa vyote kabisa ni ya kikubwa. Je, mnakuwa na platform kwenye mitandao za kijamii kama Instagram, Imo, nafasi ambayo mnaonesha kazi zenu, jinsi mnavyofanya, ili wengine wakitaka kuona wapate kujua? Je, mnakuwa na yale ma platform Instagram, Imo, ama WhatsApp, ama YouTube? Mimi ile kabisa siwezi nikasema uongo. Mimi tu nikitengeneza wadada vizuri, mimi jioni naziposti, wateja wangu wanaona, na wasio kwa wateja wanaziona. Hata kwenye Facebook. Mimi nakuwa na posti na ukiona kesho watu wanakuja, tuliona kwa file fulani upante dada fulani, sasa wanakuja na watengeneza. Nasema kama yuko kwenye Instagram ile kabisa ndio nimekudanganya. Kwa mitandao gani kama hivyo? Facebook ama jina gani unayotumikisha kwa Facebook wapate kuwa naona yale ambayo unayofanya wapate kuja? Mimi ni Ramadhani Shadari tu. Ramadhani Shadari, ukinitafuta kabisa unanipata. Na kuna neno ambalo ningeongezea mkurugenzi kwa kuhusu salon yako Wasafi? Neno wa kuongezea, mimi nahitaji tu wafanyakazi wangu wafanye kazi, wapambane sana, sababu wateja wenye kuingia huko ndani wakubali kazi ambayo inatendeka huko ndani. Na vile vile magumu ya kiserikali, kuna kwa sababu kuna wale ambao wanakuja kusema kulipa tax ya kiserikali, unajua wanatumikisha, kwa sababu wanakuambia udongo na hiyo yule ya udongo ni ya serikali. Je, hawajawahi kupita hapa jamaa lipa kodi ya serikali ama aje? Kuna matatizo yale kama unazidi kuyapata. Swala la tatizo ya serikali ile ni kawaida ya nchi yetu kwanza. Ni tatizo ya nchi yetu, sababu kuna ule ambaye atazaka akaja hapa anakuja na dokumenti zake zenye ziko tofauti na meri. Sasa wao tamuuliza, napasha twende ku biro, twende tujue kama wewe kweli uko aje wa leta ou bien. Sasa yatakwambia tumalize bia leta bile ni vingine, kwa kuona mimi najipermettre kufika hapa, maana yake niko aje waleta. Sasa biro ni nyingi mjomba, tushachanganyikiwa sisi wenyewe. Sasa na mimi mwenyewe sitikagi tena kupatia mtu hela kabla sijafika ku biro. Na pako mwingine hapa juzi alitoka hapa, nikamboa, nikamwambia sio mimi ndo mwenye salo. Sasa akaniambia ataniachia dokima kunifunga. Sasa mimi nikamwambia wewe nifunge, ndanda jitetea ku biro, sababu msha tuchosha sana. Sababu nchi yetu hawana, ni hatari, hautajua mkweli ni upi na sio mkweli ni upi, ndio hivyo kabisa. Katika hali ya kutembea tembea kwenye kusikia watu wanasema eti salon Wasafi, kuna wakati zimoja Ramadhani mkurugenzi wa salon Wasafi anaendaka kurangua vitu na manafasi matanzania TZ madubai wa kuleta kwenye salon Wasafi, yani ya rangu yake kama watu wengine. Je, ukweli wa mambo huyo ni ukweli kabisa? Hapa kwetu kama vipodozi kama plante asi uziage hapa, siuziage hapa. Mimi naingia Dar es Salaam mara moja. Na kujaga na ipodozi biko tofauti sana. Kujaga na ipodozi biko tofauti. Kiwa na sura yenye kuchauka hivi, ndakusawazisha kabisa. Sababu kuna ule unaenda kutanisha muya na machunuku, ana majipu fulani. Kuna scrap moja nakwaga nayo nikimtia inavuta, unaona hiyo. Kuna mariaje zingine huwezi penda muya umuone nele majipu fulani. Pasha utiele scrap. Ivute ile majipu zote. Ile scrap niko nayo hapa, hata kesho ukija nakupatia ile mfano kwanza, hata kwa mke wako akija hapa ndamuonesha mfano. Asante kabisa. Natumaini hapa kila kitu kipo. Je, na wale ambao wanakuja kwa kutafuta kununua vitu vya makeup, je, na hapa unafanya vitu vya kuuzisha vitu vya makeup? Wakija kuuza kama vile ni wengine wanatumikisha zingine salon zao hawajaeneza vitu hivyo vya makeup. Je, wanaweza kuja hapa kwenye salon Wasafi wakavinunua na wakawauzishia, ama ni vya kazi tu kwa sababu ya salon Wasafi?
Hapa kwetu vipodozi navyo vingi, mm. navyo vingi sana. Mm. Biko hapo nje ya mlango, mm. podozi ni vingi, plante ni nyingi sana hapo nje. Mako ukija kwa kununua vipo kabisa, kila kipodozi utapata kwa bei yako nafuu utaipata kabisa ya. Sio mvya salo tu, pako vya salo na pako vya nje vya kuuzisha, vyote vipo kabisa. Wewe mwenyewe unaenda kwanza nje uone. Wewe nenda nje uone, ni vingi sana mjomo. Ni vingi kabisa. Maana mteja akifika hapa atajikubali yeye mwenyewe kabisa. Na ingine tungetaka kujua mkurugenzi, kwa nini umeita salon Wasafi? Hakupenda kutia jina za hapa nyumbani za majina za kiasili asili, ukapenda salon Wasafi? Je, ni kwa sababu nyinyi ni watu wazima mnafanya vitu vikubwa, ndio maana mkatia salon Wasafi kwa kuonesha kuwa ni ya kisafi kabisa? Salon Wasafi kama nitegemea kutia hiyo jina mimi mwenyewe kwanza najikubali sana. Najikubali sababu salon kwanza sio mbaya. Ndio. Sababu sana nilifungwaga salo kaenda jikuta mimi mwenyewe. Napendezaga sana. Ya, napendezaga sana. Sana na kia jikuta na watumishi ambao wanatumika huko ndani na wanapendezaga sana. Ndio ile jina nikapenda iendelee, nikasema siwezi nikaitoa sababu sio wote huko ndani tunapendezaga. Maperfume hawezi ukashimama mbele ya kilia bila kujimwangia perfume ile majoto mafukuta maivo pasha perfume mteje mwenye anasema niko na mtu mzima juu ya kichwa changu ya yani hata tu hajaambiwa kwanza mwenyewe kama na hela ndogo, yani kupitia jinsi unavyovaa na jinsi unavyomnukia mbele, hela zitakuwa zinatoka zenyewe mfukoni. Wenyewe wanaongezaga kukupa masoda, kukupa mapombe, kama tu ukunywa kwa sifa zako ambazo ulinifurahisha na sisi tunafurahi hivyo. Mkurugenzi, kwa haya ambayo tumeongea kwa leo, tunakushukuru sana kabisa na pongezi kwa kazi zako. Na mimi nafurahi sana, napiga asante kabisa. Mnakuja kuniona kunitembelea kwenye salo Wasafi. Nafurahi sana mkurugenzi. Nawapa big up, kazi yenu endelee mbele. Kesho kutwa isikwe ndo mwisho. Sababu hii kazi ambayo nafaa hapa ni kazi ya sio wote. Ndafurahi tena mwaka kesho yake mfike tena mwangalie tofauti. Patakuwa tena utofauti wa hapa. Itakwisha pendeza sana na vifaa vitaongezeka sana. Tofauti ya gisi ulivikuta leo hapa. Ya, nafurahi sana kabisa. Asante sana, nafurahi sana, big up sana. Ya. Mama, tunakuuliza wewe kama mteja, tangu unakuja kwenye salon Wasafi, je, kuna mabadiliko ambayo wanafanyaga hapa ama sio kazi ya kikubwa huyo kama mteja ambao unakuwa kila siku unafika kwenye salon Wasafi? Kabisa, kazi ya hapa inaendelea vizuri na kuko mabadiliko. Ajili unakutana wateja ni wengi, yani ya wakatiki. Salon tunaipenda sana, ni ya kaka yetu Rama, anajua kutengeneza. Anatia mawivi, anashona maplante, maperike, yani hapa tuweza tatu kamuhama. Ni mtu mzuri sana, tena sana, tunamfurahikiaga sana. Na ndio maana unakutana watu ni wengi kwenye salo yake vrema. Anajua kutengeneza vizuri kabisa, yani tuwezi tukamtoka. Na watu ni wengi sana na hapa bado hawajaja. Ukifika masaa zingine masaa sita utakutana ni ple na ple. Je, hakuna siku ashafai kufanya kazi ukasema hapana leo hajani convince? Hata siku moja najawahi kuconvince mtu. Sisi wenyewe tunampenda. Tunakujaga si wenyewe na natukaribisha vizuri na masoda natununulia. Ajili tuko watu wake. Kuna sio kikosa hata na transporo naisha kutengeneza na kulipia ile transporo. Tunakunywa masoda nini na tunashukuru, tunaenda, ndio maana tunampenda sana. Nini unaweza kuambia wale wateja wengine? Yaani waulize wote watakwambia. Wale wateja ambao wanaweza sema watakuja kusalua Wasafi, nini unaweza kuambia? Je, wakuje ama? Waje kwa wingi sana, tena tunawakaribisha katika salo yetu hapa karibu ya msoko kwa Sherama. Mtoto mzuri sana. Tunampenda sana, yani bana, hatuwezi tukamtoka. Tunakushukuru mama. Asante na mwe na sisi tunashukuru.